Juliet bana akaenda kapiga zake mshindo kwa kama milioni 5. Akaja kwako kwa sababu ni rafiki yake best friend, akaja akakupa bana shika milioni 2 shoga yangu kaa nayo. Ghafla akaondoka. Ghafla ukaja kupigiwa simu na rafiki yake Julia. Nani Julia? Akakupigia akamwambia bana Julia kapata matatizo, kalazwa. Kaumia vibaya vibaya. Na mchango ni milioni 5. Si ndio? Sasa huku tumetoa milioni 3, tunatafuta milioni 2. Wewe kama shoga yake hauna chochote hapo tu tumchangie. Wote tutoa bei gani katika mchango? Inakuwaje noma kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa msera makini rahia inaitwa kubom kuba. Niko na sister yangu hapa. Mambo? Poa. Mzima? Mzima. Umependeza? Asante. Unaitwa nani? Mimi naitwa Zuhura. Zuhura. Yes. Okay Zuhura, mimi na swali moja. Kubom kuba au sio? Wewe una rafiki yako ambao ni wanaita BFF wenyewe, si unaye? Yes. Anaitwa nani? Juliet. Juliet ndio huyo? Yes. Okay. Juliet bana akaenda kapiga zake mshindo kwa kama milioni 5. Akaja kwako kwa sababu ni rafiki yake best friend, akaja akakupa bana shika milioni 2 shoga yangu kaa nayo. Ghafla akaondoka. Ghafla ukaja kupigiwa simu na rafiki yake Julia. Nani Julia? Akakupigia akamwambia bana Julia kapata matatizo, kalazwa. Kaumia vibaya vibaya. Na mchango ni milioni 5. Mama. Si ndio? Sasa huku tumetoa milioni 3, tunatafuta milioni 2. Wewe kama shoga yake hauna chochote hapo tu tumchangie. Wote tutoa bei gani katika mchango? Wait a minute. Of course kwa kuwa alinipa milioni 2 akaondoka na milioni 3. Nitajitoa ile milioni 3, nitachangia na milioni 2 aliyoniachia, basi nitamsupport sana rafiki yangu. Huyu nani? Who is this guy? Tunashia mambo mengi, najua kwangu, najua kwake. Yes. Safi, nimependa jibu lako. Lakini kumbuka ajui mtu kama yani alikuja ni wewe na yeye tu ndo mnajua kama mna milioni 2. Wewe utaitoa yote? Nitaitoa. Kweli? Nitatoa sana ni rafiki yangu, tunasupportiana sana kwenye shida kwenye raha. Nitatoa. Wow! Beautiful! Julia. Julia. Bana una rafiki mzuri sana. Bana hawa ni marafiki wazuri sana. Wanasupportiana kwenye kila jambo.